Karibu tena mtazamaji kwenye taarifa za KTN leo michezo. Tunaarifiwa wanariadha 30 wamejiandaa ipasavyo kuwakilisha Kenya katika awamu ya 42 ya ubingwa wa mbio za nyika zitakazoandaliwa nchini Uganda tarehe 26. Kati ya wanariadha hao 30, 6 wanatoka katika kijiji kimoja ikiwa ni cha Keringet katika kaunti ya Nakuru. 6 hao ni pamoja na bingwa olimpiki mita 1500 Faith Kipchirchir, kumradhi. Moses Wakhisi anaarifu zaidi ni kwa nini anavyofanya wanariadha kutoka sehemu ya Keringet kushamiri. Tarehe 26 Machi Jumapili mwendo wa saa 5 asubuhi, ulimwengu wa riadha utaangazia awamu ya 42 ya kipute cha ubingwa wa mbio za nyika ulimwenguni yatakayoandaliwa Uganda. Huku wa Kenya wakitarajiwa kushamiri, kijiji cha Keringet katika kaunti ya Nakuru kinatarajiwa kufuatilia kwa kina ubingwa huo, huku watoto 6 kutoka kwenye kijiji hicho wakiwa ni kati ya wanariadha watakaokuwa kuwakilisha Kenya. Faith Chepngetich, bingwa olimpiki wa mbio za mita 1500, bingwa wa chipukizi mbio za nyika Afrika Ronald Kirui, Amos Kirui, Nicholas Kosimbei, Leonard Lagat na Joelin Charotich, wote kutoka kijiji cha Keringet, wamo kwenye kikosi cha Kenya. Swali ni je, ni nini kinachowafanya wanariadha wa Keringet kushamiri? Kule Keringet ni umoja ya athletes, wanafanya wote mazoezi na altitude tena iko mzuri, na tuko na supportive teamwork na wenye wanatusaidia wako sawa. Mazoezi yenye tunafanya iko sawa, na tulipata athletes wale wako walikuwa wamesha kimbia vizuri kama Sai Akoech na Chospat Bet, ndio katupatia program. Sasa tunapiga tukiwa a group of 40 people. Ni vigogo 6 kutoka kijiji kimoja, lakini kati yao wengi watafuatilia kwa kina Faith Chepngetich, ambaye ni bingwa mara mbili wa mbio za nyika katika kitengo cha chipukizi, huku akiwakilisha Kenya mara yake ya kwanza katika ulingo wa mbio za nyika kwenye kitengo cha walio na uzoefu. Nimekaa mzuri, sina injury yoyote, sio kama last year. Last year nilitoka kwa sababu ya injury, juu nilikuwa na injury 2015, so si kuweza kwenda world cross country. So nashukuru Mungu sana, mimi sina injury yote, na tutaenda kung'ang'ana kule Kampala ili tuweze tukimbie mzuri. Wanariadha 28 watawakilisha Kenya katika ubingwa wa mbio za nyika kwenye uwanja wa Kololo, Uganda, lakini kwa wana Keringet 6 watakuwa kikimbia, huku wakiinua hadhi ya kijiji cha Keringet. Wengi sana ndio wako shape sai, na upcoming juniors na youth ndio wengi zaidi. Seniors ndio hata sisi tulikrojet last year tuingie seniors, alafu hawa tena wako junior, lakini next year watakuwa senior.